Lusa papa. Haya go, bandu bosi, kuhambane, turi mzi nyumba, mzi kusunde barusha wetu hambiri. Maragoli, the trending queen, hambi. Hambi mosi. Hapa tukiingia kwa nduku ya kwa nduku yako. Nataka uanze mimi nitakaa kwa siku ngapi? 3. Nataka ukae kwa hiyo nyumba wiki ngapi? 2. Ukae unichunguzie uone huyu ndugu yako anaishi maisha gani na huyo bibi yake. Eh. So unajua tangu wewe bibi hujaenda kwa hiyo nyumba. Sijaona. Ndio maana tumetoka na wewe huko umuonyeshe pia mimi nimezaa vitu smart. Nimezaa watoto smart. Si yeye peke yake ndiye anaona tu watu wao wako smart. Ukifika huko nikitoka ubaki wiki mbili unichunguzie uniambie ndugu yako anaishi aje na huyo mtaka huko mwezi. Sawa. Uchunguze kabisa. Sawa. Ujue wanakula aje, wanaishi aje, wanalala aje, kila kitu. Wanafanyanga aje kwa hiyo nyumba? Ju unaona ndugu yako ni kama kuna shida. Acha twende. Sio unaona amekaa miaka 3 akuje nyumbani. Eh. Kila wakati sisi twende tumuone, sisi twende tumuone. Usitoke huko, ukwame huko na maisha ya ndugu yako anaishi. Ukiona nimekwambia mtoto wangu twende tuangalie ndugu yako venye anakaa. Niko na sababu. Mama, nza yake mpaka usikie uchungu. Nasikia anga uchungu kutoka kwa roho yangu. Odi. Odi yana. Kama wako. Odi. Tunagonga tu mlango, tunagonga mlango. Oh, oh, ah, mam, karibu, karibu, karibu. Yaani mmefika. Tumegonga. Stoe viatu, ingia tu, ingieni tu. Tumepata kama unapiga deki. Wacha tu, ingia karibu, karibu. Mambo bro. Sasa, habari ya home. Poa sana, nimekuletea your favorite. Hii nimemiss. Ai! Umemiss nini? Ai, nimemiss malenge, babe. Ai! This one. Leo nitapika. Habari. Aki nimekumiss. Unaendeleaje mtoto wangu? Niko poa sana mam. Ndio nafanya mausafi usafi hapa kidogo. Nyumba inafaa inakuwa clean. Najua hii switch wangu. Sasa unafanya usafi kama umevaa kiatu na socks? Ndio nimeingia tu saa hii. Sasa hii na nyumba ilikuwa chafu na switch yako na wageni wake wanakuja. Yes. Baby, tangu zapenye maji ya kukunywa. Oh, maji ya kunywa shem. Nataka wao mama call. Cold. Mam, hapa si tunafinya tu maji sahi hapa, wewe ndio uko kitchen tafuta kwa ile unaitanga shongo. Asijeze vizuri. Ah, siko poa shem. Ukitaka nitakuchotea tena. Sisi na wewe. Bro. Ulikuja Nairobi kufanya kazi ama ulikuja Nairobi? Nairobi. Yeah. Si tunasaidiana hapa ni kwa nyumba. Hizi miaka 3 umeishi huku. Hii ndio kazi unafanya? Yaani kwa mzuri vizuri hapo hivyo chini ya kiti. Chini ya kiti switch. Yeah, chini ya kiti mama. Oh. Unapanguza. Okay. Yes. Mama usongeze miguu kidogo tu. Kidogo. Usongesheni miguu panguze. Ah, pole pole tu. Unajua mama tunampeleka pole pole amechoka. Eh? Babe, no umesema wageni wako wanaingia saa ngapi? Wako almost kukuja na nona. Oh, chai. Chai kweli chai. Sasa nimemaliza, acha tu nikuletee chai. Yeah. Je? Ile ndama yangu hapo village inaendelea aje mama? Iko mzuri, hata ilienda ikakula mirami ya wenyewe huko chusi. Tukagombana na anzaeza tukagombana, lakini tulimaliza hapo. Ulimaliza? Tulimaliza kwa Likutu. Ah, si wewe unajua wewe hii maneno unaelewa. Ah, tulienda kwa Likutu tukamaliza kila kitu. Oh. Yeah. Babe. Jerry. Yes. I think hii chini ya wageni wangu. Pikia mama yako strong tea kule na usike skating. Hey! Strong tea? Hii ni wageni wangu. Oh, yeah, my friends are coming over. Sweetie, hata kama wanakuja. Hata hawa ni wageni, ni wageni wetu. Jerry. Mimi sikunywangi sikunywangi. Hawakusema kama watakuja. Hey, yeah, sure. Wanakusema wanakuja. This is Nairobi. Mimi sikunywangi siturungi. Sasa mamu utakuja nini? Mimi nikuja kwa kijana yako, kwa kijana yangu. Mtoto wangu. Umepika chai ya maziwa bibi yako anakuambia unipikie strungi na chai ya maziwa iko hapa. Tulia mama. Sasa unajua amesema ni wageni wake. Na hata hatujakaribishwa kwa mama.
Nikiongea kwa bibi ya Lugeni nikisema ubaya wake mnasemanga ni mzuri amjeishi naye. Ishi na mtu ujue tabia. Sisi nimekuhaga hujakaribishwa tena. Sasa wewe ndio unafuni nikaribishe. Chukua hiki kitabu usirudishe huko nyuma. Kama mkutaka nikule kwa nyumba yako, rudisha tabu. Chakula nitakupikia tu. Unajua mimi ndio. Nasikia njaa. Njaa. Jerry? Yes. Bring for my sister some food stuff akule. Food stuff. Yeah, ebonga ile anything ya meza. What will you take? Isi shemeji. Isi kuna snack. Ah! Tulia. Isi. Yeah, mom. Kuna who am I to you? You are my mom. Wewe ni mamangu. Yeah, mamangu mzazi. Na mimi. Wewe dadangu. Jerry, who am I to you? My wife. Thank you. Inyumba ni yetu. Ndore kangomole wacha ni kuambie mtoto yangu. Uende wapi? Urudi hapa. Mzazi atabaki kwa mzazi. Najua family comes first. Ah? Na wewe you come from second after family. That's yeah. Why nilitoka kwa family. Isindo, sikia nikuambie. Yes. Kwa sababu bibi yako anafanya kazi, anapata pesa mingi, akukalie kwa nyumba kwa sababu wewe ni hustler. Lakini si ananipatia pesa na kutumia village, na kutumianga ile. Sitaki pesa ya bibi yako. Isindo. Yes. Tulia, tulia. Mimi ndio ninaongea. Ambie bibi yako nipe heshima. Tangu uoe huyu msichana, ni nani amewahi toka kwenu nyumbani akakuja kuishi kwako kwa nyumba? Ai, Nairobi. Yaani bibi yako kwa sababu anafanya kazi, anapata mshahara, anapata pesa mingi, bibi yako amechukua watu wao. Tulia. Poa baba. Uko poa. Tulia, tulia. Pita. Pita. Oh, mama, mama, mama. Kwa sababu bibi yako anafanya kazi, ako na pesa mingi, amechukua watu wao, amejaza kwa nyumba na nyumba ni ya kijana yangu. Wewe ndio umeoa ma bibi yako ndio amekuoa. Nimemuoa lakini sasa she provides, mom. Ana provide, yani ananipatia. I am a well educated woman. Let me tell you, even if she provides for you, let me tell you, you should not work like a bastard in this house for her to feed you. Angalia nyumba konda hata nyama ni za kuhesabu kwa mwili. Hata nguo zenye nifande ni pesa zangu. Ni pesa zako. Huyu ni nani? Huyu ni dada yake, shemeji yangu mzuri sana. Mtoto wangu ataishi kwa hii nyumba. Tena mwezi mmoja. Hai. Na mtoto wangu ataishi kwa hii nyumba. Utalala wapi? Nataka nione venye mnakula. Yaani hao watu wakina bibi yako wamekuja kukula chakula kwa nyumba. Wamekuja kukula kula vya kula vya nyumba. Na kuna mtu analala na yeye. Naishi kwa hii nyumba na mlinoi tu. Should I leave this house for you and your family? No. No. But I'm staying. Yeye ndiye ataenda. Umenipata? Ai, my sweetheart will not leave. My sweetheart will not leave. She will not leave. She'll be here with us. Mom, si uara ni fanya hivi, fanya hivi. Si umekuwa mwerevu. Karibu keti. Chukua ile ndizi. Ah, leta tu ile chakula yenye tulikuja nayo turudi nayo nyumbani. Enda kule cheki. Yes. I think this food should be leaving. Enda uletele chakula yangu yenye nimekuja nayo kutoka Ushago. Next time you need sweetheart. No. Enda uletele chakula yangu yenye nimetoka nayo Ushago. Enda ulete. Mom, sasa kwanza nimemiss hiyo malenge. Ah, leta chakula yangu. Lete. Ubaki ukula vyakula vya bibi yako. Ndio naona kuziona tu vitu Ushago tunataka kurudi nayo. Nafaa uende sokoni. Ni mama wangu. Yeah, my friend should come and find if nini chakula kishai. Wacha niende basi nikishirikiza mam. Yeah. So can you give me some fare for huyu hajaolewa, huyu amekuoa. Wacha sisi twende. Nilimwambia kuje. Nipeleke na utarudi kwa hii nyumba. Mlango unajitokeza utajaribu kumeni hapa. Sisi rudi hapa. Nikiza. Mimi naishi hapa. Naishi hapa. No, atelela na nani? Mimi silali na mtu. Nataka kuona kama wewe this house. Shaka atoke mimi nikishago. Zila chao ape. Waone. Mna beba hata na chawa mnaleta kunguni Nairobi. Eish. Babe, come on. Tulia, acha kule. Yes. Listen to me and listen to me very carefully. I love you, sweetheart. Acha na hao ni watu wa vile. I don't want to ever see your mother in this house ever again. But she's my mom. Ukitaka kumwona enda Ushago. But sisi siku moja tunapanga tunaenda hata na wewe sure. Fanya nini Ushago? Mimi ndo Ushago. Si ujue nyumbani my dear. No. Sasa basi ni mapenzi gani itaisha aje hapa Nairobi? Nimekuambia unitafutie kazi kwa kampuni yenu, utaki. Unataka tu nikae kwa nyumba, nikufulie inaya, sasa shwali, nimoshe vyombo. Angalia sasa mamangu hata alinipata. Hey, enough. I pay you. I feed you. I clothe you. I do everything for you. What else do you want? You've not given me even a single child, a single kid. So hey. Shwali. Jerry. Okay, where is this relationship heading? No, don't worry. I think I just follow my mom. No. You are not leaving this house. I'm leaving. No. Actually, I'm leaving. No. Go back. I'm leaving. Go back.
I'm leaving. I'm not talking to you. Go back. Okay, but we have to solve this. My mom should come here for at least a week. And we'll have to pay good courtesy. Please. Achana naye aende. Fuata mamako pia utafute. Sawa, acha niende. Mfuate mtu afutane na kazi. Hata ungeenda utafute aende. Kazi umenisotesha. Producer papa. Haya go. Bandu bosi, kuhambane. Tuli mzi nyumba. Mzi kusunde ivorusha wetu hambiri. Maragoli, the trending queen.